Ukipatia mtu udongo hapa, njoo kitu cha mwisho chenye umepatia mtu. Udongo hapa kwetu unamaanisha identity. Udongo hapa kwetu unamaanisha pouvoir, power. Na udongo hapa kwetu unamaanisha huko mwenyeji. Kuna watu wanasema kama sisi tuna mbinu ya kupandikiza wakimbizi hapa, yani wasirudi. Wakimbizi wana sababu za msingi ndio zilituma wanatoka kwao.